Na mimi pia nataka niwatangazia ya kwamba tutaweka pesa hapa ingine shilingi milioni 65 ili tuweze kuweka equipment. Sawa sawa. Tuweke equipment ya kutosha katika mjengo huu. Tuhakikishe ya kwamba itatusaidia kupanga vijana wauguzi, wale nurses, clinical officers, radiographers, pharmacists na wale wengine wote ambao watatusaidia katika mpango wetu wa universal health coverage, mpango ambayo itahakikisha ya kwamba kila Mkenya akienda hospitali anapata matibabu, na ile kisirani ya zamani ya kuuza mali, kuuza shamba, kuuza ng'ombe, kwenda kulipa bili ya hospitali, tunataka tuikomeshe.